Mwongozo wa kujifunza Biblia, Julai 16, siku ya Jumanne. Mada inasema, Bwana wa Sabato. Katika Marko sura ya pili aya 23 na 24, Mafarisayo wanawashutumu wanafunzi wa Yesu kwa kuivunja Sabato. Kulingana na mapokeo ya Kiyahudi, aina 39 za kazi zilikuwa ni mwiko kufanywa siku ya Sabato, ambazo akilini mwa Mafarisayo zilijumuisha kila walichofanya wanafunzi. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya pili aya 23 hadi 28. Yesu anakabilije dai lililoletwa na Mafarisayo? Yesu anajibu kwa kisa cha Daudi kula mkate mtakatifu wa onyesho. Samueli wa kwanza sura ya 21 aya kwanza hadi ya 6. Mikate ya onyesho iliondolewa siku ya Sabato. Kwa hiyo, huenda safari ya Daudi ilikuwa ni kutoroka kwa dharura siku ya Sabato. Yesu anatoa hoja kwamba ikiwa Daudi na watu wake walikuwa na haki ya kula mikate ya onyesho, basi wanafunzi wa Yesu wana haki ya kuvunja na kula nafaka. Yesu anaelezea zaidi kwamba Sabato ilifanywa kwa manufaa ya mwanadamu, si kinyume chake, na kwamba msingi wa dai lake ni kwamba yeye ni Bwana wa Sabato. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Kisa hiki kinaelezeaje hoja ya Yesu kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu? Tena Yesu anakabili pambano na viongozi wa dini kuhusu Sabato. Hata hivyo, ona kwamba pambano hilo halihusu kabisa siku ya Sabato yenyewe. Viongozi wa kidini wanataka kumshutumu Yesu ikiwa anaponya siku ya Sabato. Yesu hakwepi kuwakabili. Anaweka tofauti kati ya kutenda mema au kutenda mabaya, kuokoa maisha au kuua. Jibu la swali lake ni dhahiri. Kutenda mema na kuokoa maisha kunafaa zaidi katika shughuli za Sabato. Yesu anamponya mtu huyo, jambo linalowakasirisha wapinzani wake, ambao mara moja wanaanza kupanga kumuua. Cha kushangaza katika kisa hiki ni kwamba wale wanaotazamia kumkamata Yesu kwa kuvunja Sabato, wao wenyewe wanaivunja Sabato kwa kupanga njama ya kifo chake siku hiyo hiyo. Swali: ni kanuni zipi za utunzaji wa Sabato unaweza kuzichukua kutoka katika masimulizi haya na changamoto tunazokabiliana nazo katika zama za kisasa katika kuitunza Sabato? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Julai 16, mada inasema Bwana wa Sabato, siku ya Jumanne. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu, dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.